Crave River, ni mwalimu na sasa niko Same Open Learning Center, nafundisha hapa kidato cha 5 na 6 geography, pia kidato cha 3 na cha 4. Swala zima la mabadiliko ya tabia nchi, kiukweli kumekuwa na mabadiliko ya tabia ya nchi kwa kipindi hasa ndani ya miaka 3-4 iliyopita, kumekuwa na mabadiliko makubwa sana. Kwa mazingira haya tulionayo ya semi-aridi au maeneo ambayo yana hali ya ukanda wa kijangwa katika mji kama Same, kwa experience nilivyoona kulikuwa na mabadiliko makubwa tofauti na miaka ya nyuma ambavyo tumeweza kuiona. Tumeona jinsi ambavyo vipindi vya mvua vimebadilika, upepo umekuwa mkubwa sana kwa kipindi cha nyuma, lakini pia hata mvua kunyesha kwa ubalozi, baadhi ya maeneo kuna mvua, upande mwingine hakuna, tofauti na miaka mingine. Na ndio maana umeona kwamba ndani ya miaka hii kumekuwa na kipindi cha njaa. Kwa hiyo ni tofauti na miaka mingi ambayo imepita. Kumekuwa hasa na mabadiliko ya tabia ya nchi, hasa katika hali ya kukosekana kwa mvua, kuongezeka kwa joto na mambo kama hayo. Na hata vipindi vya baridi pia vimekuwa na baridi kali. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo kunapokuwa na baridi kali na kipindi kingine kunakuwa na joto kali, tunaelekea kwenye hali ya ujangwa. Kabla hatujashirikisha serikali kwenye kukabiliana na hali hii ya mabadiliko ya tabia nchi na hali ya hewa, mimi nafikiri kuwe na mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, lazima tulinde uoto wa asili ambao tunao katika mazingira yetu. Lakini pia changamoto moja ya kukabiliana nayo ni kwamba maeneo ambayo yanaoteshwa miti ya kuoteshwa au uoto wa kupandwa kama miti ilindwe kwa nguvu zote ili iweze kukua. Na pia makundi ya mifugo, makundi makubwa ya mifugo yapelekwe kwenye maeneo maalum ambayo yanahusika, yanafaa kwa ajili ya kuchunga. Lakini pia kitu kingine kikubwa ambacho kinaathiri sana mazingira ya hali ya hewa ni ukataji wa miti kwa ajili ya kuandaa mashamba kwa ajili ya kilimo. Watu wengi kwa mazingira kama haya tulionayo, wanapoingia kwenye masuala mazima ya kilimo, wanaamua kulima na kuondoa kabisa miti kwenye mashamba bila kuzingatia kuwepo hata kwa miti inayozunguka mashamba, wakiamini kwamba kulima namna hiyo ndio kupata shamba kubwa. Lakini bila kujua kwamba utalima kwa kipindi kifupi, baadaye mabadiliko ya hali ya hewa yanakwenda kutokea polepole na hata hilo shamba baadaye linakuwa halina thamani, kama ambavyo tumeona kwa misimu hii ya miaka miwili mitatu ambavyo tumekosa mvua. Kwa hiyo miti ioteshwe katika kuzunguka mashamba ya watu wanaolima mashamba makubwa, hata kama yamegawanywa, lakini kuwe na sehemu ambazo tunapata miti, na hiyo itatusaidia sana kupata mvua kwa wakati. Lakini pia makundi hayo niliyozungumza ya mifugo yaondolewe, kwa sababu na yenyewe yanachangia kwa kiasi kikubwa mmomonyoko wa udongo. Yanachangia kutengeneza makorongo, na miti inapokuwa inaondoka, tayari hata ardhi inakuwa haitengenezi rutuba. Kwa hiyo ninafikiri hilo litasaidia mno katika utunzaji wa mazingira na kutengeneza tabia ya nchi ibadilike na kurudi katika hali yetu ya kawaida ya kupata mvua zinazotosha kwa wakati.